Use wenjona ni. Kasere menatu. Use mengufu. Menatu. Kasere kaibunza Elias. Kasereka kaibunza Elias. Unasema unatoka wapi? Ninatoka kwa career. Career ya Oriental. Unafaka kwa kazi gani? Alikuteleka yu mwikuwa mwenenda chinga bakazi bakulu mwenenda. Alipapeleka yu mwikuwa mwenenda chinga bakazi bakulu. Watu gani njewa alipapeleka? Wanasema ukue uicha, wanasema seme mwikuwa na mkatalia. Unakuwa kutulea mwikuwa ili mkatalia. Monisiko njene alikuteleka yu mwikuwa. Alipapeleka yu mwikuwa batu ngapi? Mwikuwa batu kata resa. Unasema mwenenda kumu objektife gani? Wenda chinja kuyasua kule kia kama tu ditinya pa kwa shabu ni guna ya na makakao kwa shabu uja mbuzikuwe zeta na ufie sayi sayi alivatuma mwobjektifi ambu mwende chinja batu mwakate kate mwakipe mashamba na makakao yao kisha wanabauliza senye wanabambia senye mutakatakata watu mkisho wakipe mashamba na makakao mutakuwa nazifanya nini mutakuwa zeta za kuwa zenu asa kule muna kuwaka na mabunduki ya mkuwaka na mabunduki muna kuwa na mabunduki muna kuwa na mabunduki ngapi kule kila mtu anakuwaka na yake kila mtu anakuwaka na yake nga kila mtu anakuwaka na bunduki yake sasa umefanya kwa miaka ngapi umefanya miaka ine. Barukubana bare uringiaka ama bari kwaka namuna gani zufike? Bare nabana bare ntera nuko nakata mukomo. Kule mu Isal. Barukubanaka wanakuta kuna kata mpunga kule Isal. Isal ngambo gani? Ngerere. Ngerere. Ikuwa ku mwaka gani? Ikuwa Demilkens. Kwa ku Demilkens. Ulikuwa unashia kuwa na bibi na hawe kuwa na bibi? Ndikuwa unashia kuwa na bibi basi nini rengia kwa nikuwa na njini nikuwa na bibi kuwa hapa. Unashia kuwa yuna mbibi kwa ukula kwa Vanaru? Mm. Bibi yako uchinda kina njona? Inaki Dezanja. Dezanja. Nae na niwa wapi? Nani Murwanda. Nani Murwanda. Mm. Ushia zala nae mtoto? Mm. Wangapi? Mwa. Hamefaa miaka ngapi? Miaka ini. Miaka ini. Nunga? Mm. Sasa unaweza kunitaia migini yote ya kwenye msha katakata watu. Wicha. Wicha. Maimoya. Maimoya. Boikene. Boikene. Mavivi. Mavivi. Ringeti. Ringeti. Ngadi. Ngadi. Ruangoma. Ruangoma. Rangoma. Kainama. Kainama. Nakokol. Asa muna kujenga ka defense yenu wapi? Defense tunajenga ka kule mwitu. Mwitu wa mungambo gani? Kule karibu na Semriko, Kainama, kuna Kididiva. Kule karibu na nani Semriki. Muna jenga defense yenu Kididiwe. Karibu na Kididiwe, kusemriki. Asa mkubwa yenu jina yake nani? Shofer. Jina yake Shofer. Mm. Shofer ule anakuwa kabila gani? Anakuwa Muganda. Anakuwa kama Muganda. Munakuwa watu ngapi kule kwa defense yenu nyie vote? Tuwa bamingi. Bamingi njoo ngapi? Tuko batro sana. Muko batro sana. Sasa objective yenu, objective principal yenu ni nini kwanza? Lengo kubwa shaba yenu ya kukua mpori vile. Longo kubwa yetu banasemaka basi sie tuchinje, tukisha chinja tuna tutakamataka inja Noro kivetu shaba yenu ni kuchinja batu
na mokipe nor kivo mwinsi yenu. C'est vrai? Kisha. Kwa natani karibunia pande wa ante ite. Sasa kule kwenye mnaishi, si mnaishi ndani ya pori. Sasa chakula mnaitosha kai wapi? Chakula. Munisipu natuletea kai. Inabaletea kai aina gani ya chakula? Kaunga. Kaunga. Mchele. Mchele. Maharagi. Maharagi. Kwa kitu yote na manyama yenye kutafuta. Alisema na sasa kule mnapokeaka hampokeaka? Mnapokeaka. Mnapokeaka ngapi? Arsemen 30,000. Ukila juma mnapokeaka 30,000 francs. Asa zile franga zinatoka kwa wapi? Munisipu. Zinatoka kwa munisipu. Kumachu wako binafsi, ushakaona munisipu mara ngapi niko nashuka mdifesi wani. Mara mingi. Mara mingi jonga api. Pima kusema, kusema omwe mara ota. Nishaba, basha fika mara kens fona niko naona. Mara kens. Sasa na masasi zinatoka kwa wapi? Yote kwa munisipu. Na mabunduki? Yote kwa munisipu. Yote kwa munisipu. Sasa na munisiko kuna kwa wakati yenyewe naongea na nyewe kwa parade. Eh. Inaongea kani? Haba ongea kwa karibu na siba naenda banaenda ongea kwa bali na mkubwa mkubwa. Eh. Mzee ni nyonge kwa sasa. Sasa. Sasa mimi nakuuliza. Kule kwenye muko. Sema kweli ndio. Sasa na kosa mtu zina kule kididiwe. Mlikuwa na mshapigana na mamai mai mara ngapi? Kule kididiwe. Mamai mai na tunaogopa. Na mnaogopa mamai mai. Sasa mnaogopa kwa mamai mai juu ya nini? Hivi kwa makara. Hivi kwa makara. Sasa na Fardes. Fardes. Fardes yao. Na tugopana kinabu. Juu ya nini? Juu na tunajuana. Maki nyie na Fardes mko pamoja. Mungu wa moya mnjia gani? Mungu deze mkalite mpaka desi. De, ile deze mkalite njoko kakalite gani? Katia banyuaranda mbali njue niti kuna. Uhum. Ya ba, nabinye banande yuko kabiko kusi. Kabiko kumi. Sasa saka kubala bakubwa bakubwa ba Fardese. Uneza jua bakubwa bakubwa bale benye unawewa majina abo benye unawaka nabo umoya. Na wanafika kayo na wasa jiambali. Sawa nani? Kwa mfano kisha sikia kumajina hapa? Na wataki majina. Na wanashiambalaka na muna gani? Makaski. Na wanafalaka makaski? Na nukia kadongi usimujuu na wabanenda ongelea kule na wakubwa wakubwa. Ache? Baka tunasema Banyarwanda wote viviko mu Fardese wote ni banaru. Unahakikisha kabisa gisi ni banaru. Hakikisha mzuri na sauti. Ni banaru Banyarwanda wa Fardese viviko mu guvernema. Sasa depuis mulianjaka katakata mu watu mwili ma mingine. Eske kweli na hamu ya piganaka na Fardese? Na tunapiganaka mea mabongo. Na munapiganaka ya bongo? Ya bongo njua na muna gena? Kandiba Fardes watapiga masasi o dendeni pendeji na haika tuguzi. Hmm. Unakuwaka na dawa hamu kwaka na dawa? Kana tukataka dawa. Dawa ya ambune dawa gani? Dawa ya nini? Anduku wa anti. Esike nikoli muna dundaka kwa masasi? Ina dundaka. Na ina dundaka? Na leo sasa? Basi nina litoka kule juu nilikuwa na nuku na kula kula kwa pete ya bato roi imesharibika. Je, wanapatia kondisho gani kule dawa? Kwa dawa ni wanapatia kondisho gani? Tusikule matekeri. Tusitambuke vitukageo. Tusikamati bibi nanyiwa kuregle. Tusinyanyase donge.
Sasa na wakati yenyewe mko nakatakata watu na hamnyanyasi kweli? Ndio kwa pale ndio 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 kwa na bashada. Ndio. Unasema majina kwa wewe ndio nani? Kasereka Kaigunza Elias. Babako jina yake nani? Kakule Matumbo. Kakule Matumbo. Na mamako? Kavuo Mavonda. Kwenu ni Isa ngambo gani? Isa la Kivumo. Kivumo. Senye mnapigana na bamae mai hapa babu wake mu? Yale na wanako waka. Senye mlipigana na hapo turi ya kwanza mlikufa kama bangapi? Kama Disnef njera kufa. Na wangapi wadalo miaka? Seti likuwa kabilisi. Seti likuwa kabilisi. Sefra. Sasa. Sile siku mwilekonda kakalawu. Sile siku mwilekonda kakalawu. Siku wakati. Sasa na muna falaka mateni kule kwenu? E. Mateni muna sitosha kawapi? Muna siku inakuletea kaya. Mateni za watu gani? Za kufanana pia za Fardesi. Za kufanana za Fardesi. Sawa. So.